mamkuki kwenye ustaarabu uliojengwa tangu enzi na enzi zilizopita. Wabembe wanasema wao waliingia Afrika kutoka Israeli mwaka 500 baada ya Kristo. Wanajiita wa Israeli kutoka Bethlehem. Kwa wale msiojua ni kwamba Bethlehem maana yake ni nyumba yenye mikate, yani house of bread. Mji huo ulijengwa na Salma, mjukuu wa Kalebu. Kalebu ni mtu mweusi anayezungumziwa kwenye Biblia takatifu. Kalebu alitoka katika uzao wa Yetro, mtu mweusi pia. Baba mkwe wa Musa. Kwa hiyo Wabembe ni uzao wa huyo Kalebu, anasema Jerumaini Miki Maku, Mbembe anayeishi nchini Kenya. Kutokea Bethlehem, Wabembe waliingia Misri, Sudani, Togo na kuibukia mwambao mwa mto Kongo na kuanzisha nchi yao walioita Ese Ebalo ya Mbembe wa Mbondo, yani nchi ya Mubembe. Baadaye nchi hiyo iliitwa Alembelembe. Katika nchi hiyo walisema Hano Hale Etanga Yania. Kwa Kibembe yani hapa kuna kiasi kikubwa cha maji yaliyotuama yenye kina kirefu pia. Wakapaita mahali pale Etanga Yania. Jina Tanganyika likazaliwa anasema Jean Marie mshikaji wa Mbeko. Kumbe hata neno Tanganyika ni la Kibembe. Gonga chiazi hapo ulipo kama unawakubali Wabembe lakini. Lakini kama munapenda Fizi iendelee, muache kukimbilia Bulaya juu Babembe munaleta haya juu ya uvivu yenu. Kila mtu anaanza penda kwenda mutaachia Buja Bulenge mashamba zenu, kisha miaka mutalia tena eti Banyamulenge bana bavamia. Ukumbuke ingali mapema, alisema mtu ya Kongo. Jamaa moja alinichekesha kweli baada kusikia hawa jamaa wametoka Israeli, alisema haki ya Mungu wa Mbembe murisha Sara, nyinyi mulitoka Goriati. Mkoloni aliwavamia na kuifanya nchi ya Ubembe kwa sehemu ya DRC. Jamaa hawakubali kiraisi, wakapambana naye kwa marungu, panga na ndumba. Ubembe ndio sehemu pekee DRC iliyowatoa jasho wa koloni na kuweka historia kutotawaliwa kizembe. Ushuja wao ndo ulisaidia ardhi yao kutunajisiwa sana kama sehemu zingine Afrika. Hata rasilimali zao hazikuporo kwa kiasi kikubwa kama maeneo mengine ya DRC. Hata hivyo, mwaka 1931 wazungu walifanikiwa kuikalia Ubembe. Wakabadilisha jina la nchi yao na kuitwa tarafa ya Fizi kutokana na fisi wengi waliokuwepo kwenye misitu ya Ubembe. Wazungu ni wakorofi ise, yani unaipa nchi ya watu hadhi ya tarafa, halafu unaipa jina la wanyama, tena fisi. Duh. Bado tena wazungu wakaigawa tarafa hiyo ya Fizi katika vitongoji vitano, yani Lulenge, Ngandija, Mtambala, Tanganyika na Itombwe. Duh. Haya madharau ya wazungu ndo chanzo cha moto kuwaka Fizi hadi leo. Wabembe wanasema wanaamini hadi leo Afrika ni mali ya wazungu, hivyo hawana budi kuikomboa. Fizi ikajenga heshima ya kuwa kitovu cha harakati.